Asante. Kwa majina naitwa Nora Elia Pazia, natokea mkoa wa Dodoma, wilaya Chamwino, shule ya msingi Mahama. Katika mafunzo haya ya shule salama, kwa kweli nimetoka na mambo mengi sana, nimejifunza mambo mengi sana. Cha kwanza nimejifunza juu ya sanduku la maoni. Nilikuwa sijui sanduku la maoni kwamba linatakiwa likae na watu watatu, ambao kila mtu atatakiwa kutunza funguo zake kwa ajili ya kuhifadhi siri au yale maoni ambayo wanatoa wanafunzi kwa ajili ya changamoto ambazo wanakutana nazo juu ya ukatili wa kijinsia. Lakini mambo mengine ambayo nimejifunza sana katika masomo ya leo ni juu ya usalama na ulinzi juu ya mtoto. Tunawajibikaje juu ya usalama na ulinzi wa mtoto, na pia tunatumiaje mbinu mbalimbali katika kutatua changamoto za usalama na ulinzi wa mtoto. Nikaja kugundua kwamba ukisema wewe mwalimu peke yako usuluhishe haya mambo hutoweza. Kwa hiyo kuna wadau mbalimbali ambao wanatakiwa wawepo, muweze kuungana nao kwa ajili ya swala hili la kutatua au kusimamia ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa majina naitwa Mwalimu Geoffrey Kadege, natoka halmashauri ya mji Makambako katika shule ya msingi Juhudi, wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Kiukweli mafunzo haya ni muhimu sana kwa wakati huu, kwa sababu yana reflect hali halisi ya mazingira tuliokuwa nayo kwenye shule zetu kwa sasa. Mafunzo haya ni muhimu, na pengine ilikuwa ni muhimu hata walimu wote wangeyapata mafunzo haya kutokana na umuhimu wake. Tunaona jinsi ya maadili ambavyo yanaporomoka kwenye shule zetu, tukianzia wanafunzi wenyewe, kwamba kumekuwa na matukio ambayo pengine yamekuwa yakififisha uelewa wa wanafunzi na hata mafunzo yao kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mafunzo haya yanatupa uwezo mpya wa kuanza kupambana na changamoto zilizokuwepo kwenye shule zetu. Hapa tumeongezewa vitu vingi sana. Tumeongezewa stadi za maisha, ambazo kwenye stadi za maisha kwanza mwalimu mwenyewe unayefundisha ni lazima kwanza ujiangalie una mchango gani kwa wale unaowafundisha. Lakini jambo lingine ni kwamba mwalimu mwenyewe lazima ujitafakari, uangalie, je, unaendana na watoto? Je, watoto wale changamoto zao unazijua? Au pengine wewe ndio ukawa changamoto kwa wanafunzi, kwamba wewe ndio unashindwa kuwasaidia wale watoto waweze kuelewa. Kwa sababu kwa asilimia kubwa walimu tumekuwa tukilaumu wanafunzi, kwa labda mwanafunzi huyu haelewi, mwanafunzi huyu yuko hivi na vile, lakini tunashindwa kuelewa kana kwamba pengine sisi tunaweza tukawa ndio tunakuwa tatizo kubwa kwenye kuwafanya hao watoto wetu waelewe, kwa sababu tunashindwa kuzitambua changamoto walizokuwa nazo. Kwa majina naitwa Madam Fatuma Marata, ninatoka shule ya msingi Umoja, mkoa wa Njombe, halmashauri ya mji Makambako. Kitu ambacho naweza niseme nimenufaika katika hii program ya shule salama, katika mafunzo haya tumepata mambo mengi mazuri. Kama mwalimu wa ushauri na unasii pale shuleni kwangu, nimekwenda kupata vitu vigeni kama vile ulinzi na usalama wa mtoto anapokuwa shuleni, ulinzi na usalama wa mtoto anapokuwa nyumbani, ulinzi na usalama wa mtoto anapokuwa njiani akiwa anaelekea shuleni. Tumepata mengi mazuri, namna ya kuwaelekeza watoto, kuwaimarisha zaidi katika masuala ya life skills. Tunasema stadi za maisha. Tumejifunza kuwa tuwajengee watoto wetu wawe jasiri, wajitambue katika mambo mbalimbali ambayo pengine wanakutana nao katika mazingira ya ujifunzaji na kujifunza. Kwa jina naitwa Mwalimu Abineli Luka Malogo, natokea shule ya msingi Wiliko iliyopo wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Mafunzo haya yamenifanya kuniongezea nguvu ya kwenda kuwabaini watoto ambao wana mahitaji na